vitu vyote viko tayari. Mungu anataka wiki ya kusaidie. Usitoe udhuru aina yoyote. Mwingine anasema niko na ng'ombe, mpaka mwingine anasema nimeoa. Sasa kuoa na mambo ya kula zinaingilia na wapi? Viti sababu ambazo hazina misingi. Usizitoe wiki hii. Amua ya kwamba Bwana Yesu umeniwekea vitu vyote tayari. Na ninavipokea kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho ya kuahirisha. Unapotoa udhuru unajiondoa katika rehema ya baraka. Sema amina. Sema amina mtu mmoja. Sikiliza kingine ambacho lazima tufanye wiki hii ili tuweze wote kupata baraka zetu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28 na 2 pale. Maandiko yanasema nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako. Nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako. Lazima ukusudie wiki hii ya kwamba nimechoka na aibu hii. Nimekusudia aibu hii lazima iniachie. Nimekusudia sitakaa maisha ya kuaibishwa tena. Aibu hii lazima itaniachia. Nawe utakusudia neno nalo litadhibitika kwako. Kama umekusudia kujenga nyumba, hilo neno kwako litadhibitika. Kama umekusudia kufanikiwa, hilo neno kwako litadhibitika. Kama umekusudia kufanya jambo, hilo neno kwako litadhibitika. Neno lolote ambalo umekusudia linatamka chini ya neno Roho Mtakatifu akakusaidia kudhibitisha hilo neno. Hilo neno kwako likadhibitike katika jina la Yesu Kristo. Ninasema neno lolote ambalo umekusudia mwaka huu likadhibitike katika jina la Yesu. Maandiko yanasema na mwanga wako utaangazia njia zako. Mwanga utaangazia njia zako. Unapokusudia neno, kuna mwanga unaanza kuangazia njia zako. Kwa nini hauoni mwanga? Kwa sababu hauna makusudio. Hebu kusudia mwaka huu, nitamtumikia Mungu kufa kupona. Nitamtumikia Mungu kufa kupona. Nitafanya shughuli zangu kwa nia moja na nguvu moja, na Mungu atakusaidia. Sema amina. Alafu Biblia inasema hapo watakapokuangusha, dakika zangu mbili zimebaki. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Maana yake wakati unapokusudia neno, lazima kuna watu watajaribu kukuangusha. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Usikubali kuangushwa na maneno ya watu. Usikubali biashara yako iangushwe. Usikubali maisha yako yaangushwe. Jitamkie kuna kuinuka tena. Jitamkie kuna kuinuka tena. Jitamkie kuna kuinuka tena. Hebu sema kuna kuinuka tena. Sikiliza hii. Twende kumwomba Mungu ni kuachie na baraka. Vita vya Kagera. Sio kwamba Tanzania ilikuwa na vitu vikali vya vita. No. In fact Uganda walikuwa wana mavifaru vyao vya T-55. Ndio zilikuwa zile nyakati. Tanzania walikuwa na T-34. Lakini kuna kitu Nyerere alikusudia. Nyerere aliangalia kwaona Uganda amekamata mji mmoja wa Tanzania, kwaona hapana, hapa lazima niingie kwa nguvu. Nyerere akasema hivi, jambo moja tu ndio limebaki kwa Tanzania, neno moja ndio limebaki, lazima tumpige. Neno moja tu tumpige amini. Neno moja tu tumpige amini. Akasema nia tunayo, nguvu tunayo, sababu tunayo. Sema amina. Amen. Majeshi wakaitikia. Wakasema amini apigwe. Kama vile hapa tunakubaliana wiki hii. Aibu ipigwe. Nasema aibu ipigwe. Tunaipiga teke, tunaing'oa, tunaisambaratisha mpaka kieleweke. Sema amen. Amen. Akapanda majeshi wake. Wakaenda kupigana vita. Jeshi wa kwanza akaenda na kikundi cha kwanza wakapigwa. Yusuf Hamid. Waliporudi kambini, akawekwa mstari wa nyuma. Jeshi wa pili akachukua Lupang. Colonel akasimama akaanza kuendesha. Wakampiga Amini mpaka nyumbani kwake. Wakati walipompiga, wakarudi Tanzania. Wakaja wakamwambia rais, kazi mliotutuma kuifanya, tumeifanya na tumeimaliza. Akatoa neno. Akasema hivi, wa majeshi waliorudi wamerudi kishujaa, na waliokufa wamekufa kishujaa. Katika lugha ya imani hakuna kushindwa. Simama katika miguu yako. Nasema katika lugha ya imani hakuna kushindwa. Tunashinda kishujaa. Anasema tunashinda kishujaa. Wakikuangusha sema kuna kuinuka mara ya pili. Anasema wakikuangusha sema kuna kuinuka mara ya pili. Aibu yako na fedhea lazima zikuachie katika jina la Yesu Kristo.
Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Wiki hii. Kila aibu na fedhea ambayo inanitesa. Ninaikataa wiki hii. Katika jina la Yesu. Ninaikataa wiki hii. Kila aibu, kila fedhea. Ninaikataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shetani nakupiga. Napiga kila aibu. Napiga kila fedhea. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wawili ambao wamekuja. Mmoja amevaa nguo nyekundu. Na wakati ulikuwa unakuja kulikuwa na kidogo kikubwa sana ndani ya moyo wako. Kimwambia Mungu akubadilishie maisha unayoishi. Na mwingine amevaa yellow. Yellow kwa Kiswahili. Njano. Kuna kilio ndani ya moyo wako. Naomba fika haraka, maana wakati wa Mungu kusaidia umeshafika. This is the time for God to help you. Sina haja kuelezea sana, kwa sababu you know yourself. This is the time for God to help you. Anasema aibu yako imekwisha. Kuna kitu kipya ambacho Mungu anaenda kufanya katika maisha ya watu hawa. Naomba mahali ambapo watu walipokimbia hapo upesi, niweke tu mikono juu yako, nikutamkie baraka. Kimbia upesi, aibu yako imefika mwisho. Mama tu hapo. Nisikilize. Nasema na wewe. Aibu yako imekwisha. Mateso uliokuwa unayapitia, Mungu anasema yamekwisha. Ulipokuwa unakuja Mungu alikuona. Moyo wako umeinama. Hata wakati ulikuwa umekaa pale ulikuwa hauna furaha. Moyo wako ulikuwa una furaha. Lakini jinsi tumeendelea, mafuta yakaanza kushuka ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sasa. Aibu na fedhea yako ikafutike. Neema ya Mungu iwe juu yako. Aibu na mateso uliyopitia ikafutike sasa. Katika jina la Yesu. Mama, imekwisha. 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 Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Tumeshwa Mungu imekwisha. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Neema ya Mungu iwe juu yako. Kila aibu ikafutike. In the mighty name of Jesus. Aibu yako ikafutike. Kuanzia sasa. Kila fedhea ikafutike. In the mighty name of Jesus. Na achilia neema. Na achilia neema juu yako. Na achilia neema juu yako. Jesus mighty name. Kuna mtu ambaye siku zako hazikuji. Kuna mtu ambaye hauoni siku zako na inakutesa. Maana unapita kwenye uchungu mkali kwenye tumbo lako. Tumbo lako la chini lina maumivu makali. Hata ninaposema lina maumivu makali. Unahitaji Mungu akufungue sasa hivi. Aibu yako ikafutike. In the mighty name of Jesus. I set you free. You are free. You are free. Jesus mighty name. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru. Jesus mighty name. Aibu yako yote inafutike. Kama imesha kuongea unaweza kurudi. Nahitaji huyo mmoja kwa masuala ya tumbo. Aibu yako ikafutike. Jesus mighty name. Alika mtu, nimeibariki katika jina la Yesu Kristo. Nasema nimebariki hiyo simu katika jina la Yesu Kristo. Sasa anda sadaka nzuri ya kutangaza Mungu, nifuta, niondole aibu.
Jinsi ulivyomuondolea Raheli aibu, Mungu niondolee aibu siku ya leo. Andaa sadaka yako nzuri ya kujio ya kuondoa aibu, na Mungu anaenda kuonekana katika maisha yako. Tufanye haraka kwa sababu muda wangu tayari umeshakwisha. Andaa sadaka yako haraka, utakuwa unakuja nakupa mkono na achilia neema ya kufuta aibu.